wa Naivasha imemfungulia mashtaka 12 yule mshukio ambaye alidai kuwa naibu mkuu wa polisi mkoani Bonde la Ufa Joshua Waiganjo ameakana mashtaka hayo yote na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4. Huku hayo yakiarifiwa, basi alikuwa kamishna mkuu wa polisi Matthew Itere amejitokeza na kujitenga na kashfa ya afisa huyo bandia. Itere amekanusha madai ya familia ya Waiganjo kwamba yeye Itere alimfahamu na ndiye aliyempandisha cheo afisa huyo bandia. Aliwasili hapa chini ya ulinzi mkali. Joshua Waiganjo aliyezoea kukurubiana na wakuu wa polisi, leo sako kwa bako na polisi wa kawaida hadi mahakamani kujua hatima yake baada ya kudaiwa kuhadaa wa Kenya kwa muda wa miaka 5 kama naibu mkuu wa polisi Bonde la Ufa. Na hii leo jasho jembamba lilimtiririka. Akiwa katika kingo za mahakama, hakimu mkuu Esther Boke akamfungulia mashtaka 12. Kati ya makosa hayo 12, 4 yanahusu uwizi wa mabavu, 4 mengine tuhuma za kujifanya kuwa naibu mkuu wa polisi, na mengine 4 yanahusu miliki wa sare za polisi kinyume cha sheria. Huku akiwakilishwa na mawakili wasiopungua 4, Joshua Waiganjo akayakana mashtaka hayo na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 4 na wadhamini 3 wa kiasi sawa na hicho. Lakini KTN imebaini kwamba hadi sasa yuko rumande. Lakini si yeye tu aliyekana madai haya. Kwa upande wa pili, aliyekuwa kamishna mkuu wa polisi Matthew Itere kupitia vyombo vya habari ameonekana kughadhabishwa na matamshi ya babake Waiganjo. Nikimnukuu, "Simfahamu Waiganjo na sijawahi kumuona maishani mwangu." Barua hiyo inaendelea kusema kwamba kwa muda niliohudumu kama kamishna mkuu wa polisi, sijawahi mwandika kazi au kumpandisha cheo jamaa huyo. Anaendelea, "Nilifahamu kuhusu kuwepo kwake wakati nilipoteua kamati ya uchunguzi wa mauaji ya Baragoi, na hivyo basi nikataka idara ya upelelezi imchunguze na inielezee jamaa huyo alikuwa nani na alizuru eneo la mkasa kwa minajili gani." Mwisho wa nukuu. Kulingana na Itere ni kwamba yuko tayari sasa kufanyia uchunguzi dhidi ya madai anayodai kulimbikiziwa. Na sasa kesi ya Waiganjo itasikizwa tena tarehe 23 mwezi huu. Tayari shoka la sakata hii ya Waiganjo limewaangukia maafisa 3 wakuu waliosimamishwa kazi na tume ya huduma za polisi, akiwemo mkuu wa polisi Bonde la Ufa John Mbijiwe.